Yeah.
Yanaingia na kuharibu watoto wetu.
ikiwa na kitu kibaya tutakuuliza uwasamehe, pia hata sisi tutusamehe. Kwa sisi tuko na dhambi. Mwenyezi Mungu kubariki. Bariki kijiji yake, bariki watoto wake, bariki yeyote awe na imani kutokana na wewe. Ni katika jina la Bwana nimeomba na ninaomba. Wachungaji ambao wako hapa, washirika ambao
na wakati huu mashairi wa counties tafadhalini kwa sababu ya wakati sitawapatia nafasi ya kuongea, lakini nataka kumjulisha mkuu wa counties ambazo ziko mahali hapa. Tuko na county ya Nyandarua na iko mahali hapa. Tupige county ya Nyandarua makofi. Tuko na county ya Kirinyaga, tuwapigie makofi mazuri. Tuko na county ya Nyeri, tuwapigie makofi. Tuko na county ya Kiambu, tuwapigie makofi. Tuko na county ya Nakuru, tuwapigie makofi. Tuko na county ya Mombasa, wakulima wanaenda kama Mombasa. Ninaona mshikaji wetu tukisha mambo yetu kwa jeje ya kamaa. Tuko na county ya Narok, tuwapigie makofi. County ya Meru, tuwapigie makofi. County ya Tarakanithi, tuwapigie makofi. County ya Embu, tuwapigie makofi. Uasin Gishu, tuwapigie makofi. Nyanza, tuwapigie makofi. Muranga, tuwapigie makofi. Western, tuwapigie makofi. Na mwisho ni Nairobi, tujipige makofi. Hizo kamano kama vile MC amesema tunaitwa General Conference of Akuriyo Churches Assembly, na tulisema kwamba tutakuwa kitu kimoja, na ndio sasa tuko wakati huu nikukaribisha mkuu wa rais niweze kuintroduce executive wenu wako hapa. Kaini tusimame tafadhalini, kaini tusimame tafadhalini. Executive, tusimame tafadhalini. Kijana wa mwisho pale anaitwa Reverend Timothy. Mpigie makofi. Yeye ndiye director wa programs. Mzee mwingine ambaye amekaa next kwa yeye. Yeye ni member wa kamati yetu hii ya sasa. Katikati hapa anaitwa wapi sasa? Wadaro wako wapi? Oo, saka ya Wadaro, mwenye MC pale. Yeye ni the national treasurer wa executive. Tuko na kijana hapa, kijana chukulizi sana. Ndiye general secretary. Tunakuita wakili. General secretary, brother Mashaida. Pigia watu kwa mwenye. Ni wa excellency. Nikubalishe, sasa niku nitorizie kwa mtu wa mwisho, alafu sasa niketi MC aendelee. Wa mwisho tukuse kwenye amesimama pale, na jina lake ni Mr. Kinyajui, the Archbishop na ndiye chairman, national chairman wa sasa tukuse wa mwisho. Tumetaka tukue nafasi hii, na tumeona tumeshukuru hata makamu.
rais amefika, tungetaka hata makamu wa rais tupigie makamu mazuri. Basi sasa ningetaka kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Rais wa kwa ruhusa yako, nimwalike National Chairman wa General Conference of Aboriginal Churches Assembly, Mwalimu Bishop Kinyanjui, ili aweze kusema jambo. Karibu sana. Tumkaribishe Mwalimu kwa kitabu cha Mwalimu. Asante. Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais na waumini wote, Bwana asifiwe. Amen. Thank you, asante sana kwa wakati huu ambao ni wakati wema na ni wakati wetu wa kuwa na maombi. Yangu ni kutangaza au kusema machache kuhusu kongamano hii. Conference ya sasa, which is General Conference of Aboriginal Churches Assembly, ilimepatikana kupitia sauti ya Mungu. Kutoka mwanzo wa kanisa la Aboriginal, Mungu aliita mwaka wa 1922. Na kutoka wakati huo kanisa likaenda vizuri kufika mahali fulani, shetani akaja akakanyamisha hapa na pale. Neno la Mungu limezungumza na tumesikia sauti ya Mungu, na hii ikiwa kongamano ya nne. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeendelea pamoja, tunafanya kazi pamoja, na lengo letu kubwa ni kuwa kitu kimoja. Kwa General Conference of Aboriginal Churches Assembly inaunganisha washirika wote wa Aboriginal katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Roho Mungu ametupa jukumu ya ajabu ya kuomba kuhusu nchi yetu, kuombea serikali yetu na kuomba juu ya mambo yote ya nchi yetu ili iwe ikienda sambamba. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Tuwe na plot ambao tupate kiwango
kuongezea yote hiyo, Mheshimiwa Rais. Upande wa affordable housing bado tunaona na mimi Mheshimiwa Rais, sitaki kuongea siasa sababu itakuwa ni makosa. Tuko ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu tuko na kanisa hapa. Mheshimiwa Rais, kwa zile pila zako nne, the big four, pila za ajenda yako, kwa wewe uweze kuacha legacy hapa, tumeona ile bidii uko nayo. Universal healthcare tulianzisha kule Kisutu, affordable housing ndio hiyo imeanza pale ndani. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, bado uko na kazi mingi sana, na mimi nimekataza kuongea siasa. Ningependa kuambia Wakenya hivi, mambo ya handshake, mambo sio ya kieleweke na takataka sababu wako hapa. Kama sisi tunajua tuko nyuma ya rais. Rais ako na miaka 56, bado ni kijana mzee. Hayati baba yake alipotuacha alikuwa mzee. Rais Moi alijiuzulu akiwa mzee. Rais Kibaki alijiuzulu akiwa mzee. Wewe bado una miaka 56. Na mimi naona ndio wewe wacha legacy nzuri. Ndio hii siasa ya vita yetu ya wenyewe kwa wenyewe. Rais hakutaki utuachie nchi ambayo itakuwa imepasuka. Mheshimiwa Rais, juzi hapa Rokata Rongai
zimebomolewa. Mimi nakuomba wewe una roho ya kujali wa Kenya, upeane amri ili kwa kidogo kidogo zilizo kwa SCR na kuna pesa waweze kwa compensation, na kama ni kaburi tuheshimu na familia ile tutakayo kidogo ya kaburi. Asanteni sana kwa hayo matatu. Ningependa kukaribisha Deputy President wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambaye pia tutaweza kumkaribisha Rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais na kiongozi wa taifa ya Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gavana, waheshimiwa viongozi wote, chairman wetu wa kongamano hili la Wakurino, ndugu wa Kristo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakushukuru binafsi.
vile umewaamini hawa watu wa Korino, pia na mimi uliniamini mimi nikiwa mtu mdogo. Na leo mimi ni naibu ya rais kwa sababu wewe ulinipatia nafasi. Na mimi nataka nikushukuru sana kwamba from millions of Kenyans with all capacities, wenye uwezo tofauti, wewe ulinichagua nikawa naibu yako. Mimi Mheshimiwa Rais, I thank you very much for making me the person that I am today. Na umewaamini hawa hata kama ni watu wadogo. Leo umewafanyia kitendo ambayo itabadilisha kanisa hii na historia ya kanisa hii. Na mimi nataka nikuhakikishie, mbali na mambo yote, sote kama Wakenya tutasimama nyuma yako mchana usiku, mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, tutasimama na wewe kwa sababu umetujali sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mwisho, kazi ambayo ulianzisha ya kuwapatanisha wa Kenya, Biblia inatufundisha Mathayo 5:9, heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. And we will follow in your footsteps to make sure that this great nation is united. Kwa hivyo, sitaki kusema kuzidi hapo. Kwa heshima kubwa sasa, nataka nimkaribishe kiongozi wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo ikiwa ni Father's Day, I want to say to all the fathers, Happy Father's Day. And to Your Excellency, as the father of this nation, Happy Father's Day. Kwa heshima sasa, namkaribisha rais, sote tusimame, tumkaribishe rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante ni sana, na tuketi, nashukuru. Thank you William, nashukuru sana. Kwa Kristo wenzangu, wakiongozwa na maaskofu wetu, mapasta wetu, general counsel, na wasalimia nyote kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Hamjambo. Akolino muriega. Duga tasia bururi muriega. Mahoya mabururi muri ona mokane mwariganeiro. Ne mwariganeiro kana muri ona mo. Bururi no muhoyagira. No muhoyagira. Rucine thakenda thinacara na tutana koma. Ne inyue atiri ya bururi. Githe mutiyo yoguo. Kana mutiragwo. Mutiragwo ni athuri aya. Ne mwiragwo. Ne mwirugano ru. Dikuru chokera gikorwo ni murui. Mimi sina mengi. Yangu siku ya leo ni kusema tuko hapa pamoja nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pahali ambapo ametufikisha. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu
kwa amani ametupatia. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wa kanisa, lakini pia kwa umoja wa Wakenya. Mambo yale ambaye tunaona leo haingewezekana isipokuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu kutuongoza. Na nataka siku ya leo pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu asisahau taifa la Kenya. Aendelee kuikumbuka taifa la Kenya. Aendelee kuishikilia taifa la Kenya. Asiruhusu sheitani akuje apasue inchi na apasue umoja wa wananchi wa Kenya. Mimi nawauliza tuendelee kuombea taifa hii na wananchi wetu, tukijua ya kwamba umoja wetu ndio utakuwa nguvu na msingi wa kujenga taifa ambalo tutaweza kuachia watoto wa watoto wetu, wawe watakumbuka kulikuwa wakati Wakenya walisahau mambo ya ukabila, wakasahau na wakawachana na mambo ya ufisadi, na tukajenga inchi ambapo pamoja tukapatia vijana wetu kazi, tukaweka dawa katika mahospitali yetu, tukahakikisha kwamba hakuna Mkenya analala njaa, na tukahakikisha hakuna Mkenya ambaye ananyeshewa kwa sababu amekosa kivuli na pahali ya kulala na watoto wake. Na hayo wenzangu haitatimizika tukiendelea na siasa duni. Haitawezekana. Haitawezekana. Lazima turudiane. Lazima tusameheane. Hakuna mtu ambaye atakula yale ambayo tutafanya tukielekea mbele. Hakuna haja ya kila siku kurudia ya jana. Ya jana yamepita. Tugange yajayo. Nimesema na nimemaliza. Na wale unegwali na Gikuyu. Ah, ne me que ore me güey, kamatura gamanu magano dimaka. Ni horo wao. Utire kodo mara tutwara. Adu aitu. Inywe owo damu era ne inywe itu gatirisha bururi uyo witu. Mahoya manyu kumagia 1922. Kinyo muthe nemo maturagia bururi uyu. Toro ni mahoya makwa gakwienda na kwenda bururi na kwenda uri amuriganetie nake. Inywe ni muwe muno makeria ati muriaga thithino yanyu. Ona mwashu kuona mwathi tu. Na dahe nani ya? Nye dide dona. Kile batu wale tu bere igoti negu zitu oku ya kiduke ya mudu. Noga dahe nani ya? Noga dahe nani ya? Todo mudu etiketie na muetiketie kule azizi no yanyu.
na kiria mudu aheo ni ngai agacokeria ngai agacokeria ngai gatho ithatima kuoguo inywe ni inywe moyo makiria ya mudu ngi wothe vata wa thayo vata wa urumwe na nigetha mudu haria eikarite akahotaga kuria thizinu yo yake na ma na kihoto Nie na ndamwera nie. Nie dire na bata nonene. Nie dire na bata. Na kindu kia mundu toru niguo nderetwo. Nie de na bata na gutigarira ati. Ururi uyu ne waikara na ni twanyitana. Na o mundu haria hothe ari. Uyu thiaga kurima Lamu. Kana uthia gucaria ngombe cia kwendia icioro kana umire na kuria kianda na manga ugithie kwendia irio ciaku kana wege thumo kuria ukegura thamaki kana ugikori ureka ati no acera na ni wacoka mucii gwi mutumia na ciana ciaku utari na thina na kiria umathite Etoi withani adu aitu Kiu nokio gikeno giakwa na wendi wako. Neguo. No muthe ne nguga na ndaria na ruga itu. Na no guthiuruka gwitu na ni ngwira andu. Mikoreno tuthurite tureta siasa. Matigeciri nie ndi kihike yao. Matigeciri nie ndi kihe. Netoigua na matiko ndugamia barabara ile ndithondekeire ile ndirenda gukinya na kuria ndirenda gutwara andu aitu na kuria ndirenda kumakinyia ne mwajigua andu aitu ne mwajigua ati matore guku mathiururukaga meci nie ndia heirwo kura neyo nie ndie ndamacaririe kura inywe ne nyue mwanjikirira haria ndi na ngurugama na kihoto kiu kinya ndikie wiro ria mwaheire Ei ni mwaigua andu aitu. Ei ni mwajigua andu aitu. Ei ni mwajigua andu aitu. Ni mwajigua. Giko giki gitige gutinda gikigia guku maki. Ei ni twaiguithania. Ni twaiguithania. Nie ndirenda thayo. Na ngucaririe andu aitu thayo kuria guothe nguruta. Na ndige ati andu aitu miaka ingi 50 eguka. Gutire mundu gathinagio hari ari akahuraga biashara yake na akarima mugunda wake na ageka maundu maria arenda agathomithia mwana wake agathie thibitari agakora ndawa maundu macio nimo ndina bata namo ei ne twaiguithania ne twaiguithania tondu manya onaga ngirite ugwa mageciria ne kuga ndu igire ndirenda siasa ei ne murajigua ne murajigua matigeciria ne kundica madicaga ga maruta kinya kou mathiaga tiga one ei ne mwajigua ei mundu agikorwo we mweshimiwa coka gecagi gwaku wake cukuru wikirira andu thitima na mbeca iria uhetwo tiga guku guthiuruka ugitwiraga uria ukaneneha gutirĩ kundu ugathiĩ utarĩ na andu aya Ei ne mwajigua. Atia utira maki ndegania kila siku hapa. Ati to ne made kwa gatheti ne. Nekio ndatiganire na maundu macio ma magatheti na ma Facebook macio. Reka turute wira. Ciana citu ithome, ni tumekirire thitima, ni twake macukuru. Ni tuthie thibitari tuone, ni twake ma police station, ni twake nigetha andu itumagie ati gutire mundu urathie etigirite utuku. Ni twekere matawa ma shopping center. Nigetha atumia aitu mendagie mboga ciao na gikorwo ni thaa kenda cio tuku maundu macio nimo twina bata namo tikanua gaku ga gutura haho tuthiururukagia ei sorry ni kwaria ndi murakaru no muthi ni ndagia na kahinda na ndaria mbere ya nyumba ya ngai tondu mawe ndiraria nie ni njui ona ngai uguo niguo angienda turutire andu aitu wira tuache hii mambo ya kuzunguka kutisha watu kila saa
Ile twaiguithania andu aitu. Moiga torute wira. Moiga torute wira. Moiga tukorie bururi. Moiga tonyitithania andu. Jehova aromurathima. Na arathime bururi. Na tuwe hamwe muno. Yetiguo. Ngai witu mbere kila wakati. Asante sana. Umeambiwa hapa na naibu wa rais ya kwamba last year wakati mlikuwa pamoja mliomba shamba ambapo mwaweza kujenga shule ya kusomesha hawa mapadri wetu nigana mahota ya kuhujia mariadho mugine tiguo. Leo hii amenipatia hiyo title deed ya hiyo shamba ndio hii. Na mimi ningependa sasa Ocio nemo oda dia iwera. Mwako geto aketo gakorwo tugicemania leo mushukuru yanyu. Ile tiguo. Rathimwo ina ngai amuige na o mundu haria imete haria moimete Mombatha haria moimete Githumo haria moimete Naroko haria moimete Kiambu na Murang'a ona haria moimete guku gicagi giki kia Nairobi gicuka o mundu haria akinya mugeithi haria mwatiga na thutha no mwere umere wa njomo no werugamireire na ni arugamireire bururi na guti na kindu gya kumakia mundu. Radimo ina leo ya kamono. Asante ni sana. Tiguo ina dhayo, nige yako. Ekwanto. Wapi makofi mazuri ya mheshimiwa rais? No, goja. Kuna makofi ambao tulikuwa tunapigia mheshimiwa rais wakati wa siasa. Na kwa sababu siasa zimeisha, situmkumbusha kidogo. Ile makofi ya kilo moja. Asante sana, mheshimiwa rais, na makamu wako, na viongozi wote, kwa kuhudhuria maombi ya leo, Mungu awabariki, awatendee mema. Fungua. Asanteni. Mheshimiwa rais, ningetaka kuchukua nafasi hii sasa, nimwalike Elder Timothy Wawero, akuje hapa, atoe shukurani kwa kifupi, naye Reverend Apollo Gashao ajitayarisha atupatie maombezi ya mwisho. Wanapofanya hivyo, ningetaka praise team wote waje hapa kwa sababu tuliposifu ile round ya kwanza mheshimiwa deputy president alikuwa hajafika, tungekata hata yeye attest kigosho ya Gekorino. Kwa hivyo Martin Hezendongo tafadhali na praise team yote njooni hapa tuweze kusifu baada ya maombi ambayo tutaongozwa na Reverend Apollo Gashao. Kwa hivyo naye akaribie, tutafanya hivyo kwa haraka. Reverend Timothy tafadhali toa shukrani kwa kifupi. Bwana sifiwe. On behalf of the Akorino fraternity, we would like to give our sincere thanks to Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Kenyatta, to your deputy, William Ruto. We would also like to give thanks to all honorable members who are represented here and their respective wives. We deeply appreciate your presence. Has already been said, may the gracious Lord bless all of you. We also want to thank all members of our congregation who have come, our bishops, archbishops, and everybody else who has actually been here present. To everybody, we give thanks,
And we say, may the gracious Lord bless everybody who has been here present. Thank you very much. God bless you, and God bless you all who have come here. Asante. Thank you. Maybe, Your Excellency, it would not be right for us to finish without saying we appreciate the fact that we have a title deed that is in the name of all of us. For the first time in the history of the Republic of Kenya, wakurindo wote wako na shamba katika dunia hii. Wapi makofi mazuri kwa serikali yetu. Yeah. Leo historia imeandikwa, wakurindo wote katika dunia hii wako na shamba lao la pamoja la kujenga shule na kongamano letu pahali tutakuwa tukutana zaidi ya pahali kama hapa. Wapi makofi mazuri tafadhali. Basi sasa ningetaka kumwalika Reverend Apollo Gachao atufungie kwa maombi. Na tukimaliza kwa maombi, Dr. William Ruto hujasifu na sisi. His Excellency entered while we were in a very high mood of praising. And we really danced along here. We would also wish you to taste the Gekorino type of praising and dancing. Hata kama utasema kama ile ya wetu, hey, gongoi missing, hey. But before then, here comes our prayer to finalize everything. Karibu sana askofu. Lekei tuhoe. Eto adada ya ngai de vito na roho na Jesu Kristo mukuri vito. Yova ngai wa maide maito Ibrahim Isaka na Jakubu ngai do na gatore oto ire. Oyo modi guna oyo yuro neta no tugi na kuhono kani moko ine maku. Inge maudo mo de neweka no di guna ihoto. Neto au kene ra muno mude jawa umodi. Nyodo aki ukano weki ugete no horoshi wa gutu he. Noka gya no horoshi wa gutu maki gya no horoshi wa kuwa shira. Onoka gya no horoshi wa gutu tulane ra idu wa kuri no hamu ena to kuri itu wa furu ryoyo. Ara to ana koho ya muno nyodo wa o. Ona hidi amali di na ini. Na no tu koho ya ga. Na runo wa gya no horoshi wa weko do mune neto adu tuena o geikaro ine geike male eri. Ide wito na rea o de mamaruga mire ire. Ite kira kwa mukira gado to ni siaku. Ito ke goda ida muada ni wa muoyo. Nigetha kirathimo giaku no tugi waku ikoro hamwe na ithwe kanitha uyu waku wa kurino ithe witu hamwe na atongoria itu otoguo gite no horo cio gwika itikira kwa mukira gato toni ciaku tondu tugi waku no atene na tene riu ningi mwathani wa muoyo ide atu na kuro na tukiga no horo cio uku hoya na tuna yaku no tiganu na tukaigua maundu na riu no arehe ithe witu muthamaki witu na munini wake gikaru ndi giki na tu hamwe nao. Ida itu to gua kita no horoshi wa kumuhengu watanero. Leke gua tanero ni wege no horoshi wa kutura. Na shionda imono shiode na maroho mode moru. Maria mate daga dhayo. Tua uda ida negeda matome. Negeda roho wa dhayo. Utwikete ni gua ukuru katagati inikao. Na ukuru furorine witu. Negeda tushoke kuwena mashiaro ma dhayo. Furorine witu. Ona gidomu inigitu. Weka maonu maya. Ni hati ngumona rugosho ni sian Jehova. Mwadha ni wa muoyo. Itura kuhoya. Toru kwena uritumono, furorine witu. Niondo anda madia etago ugumania. Na negete no horoshi wa kudokia furorioyo. Na eko dogu wadhe. Na we, no we na hinya wako ya no horoshi wa kumenina. Toru na muda maki witu ni agereti ya muno. Ide witu na daimono no ilagi ya no horoshi wa kurutawira. Netoke uda ida. Toru wewe na hinya wedo witu mshukani. Oge no horoshi wa kuhota daimono shiothe. Na ugumania wadha maudu ine meamothe. Na nigetha ure othe ithe itu wadu magia no hono shua kuri kanira. Ukaga mawana ma shaitan ni mangitonya. Nigetha fururi witu koro na dhayo. Ithe witu na idhwitu kuwa tukoro tu na dhayo. Na todu noe ule rire dugata ya kujeremia. Ide israeli malakwe hirie. Na maladhi ya fururi wa Babuloni. Ule la jeremia ere israeli ana maladhi fururi wa Babuloni. Mahoe nigetha fururi wa Babuloni okorowe na dhayo. Nigetha na omeku makorome na dhayo. Kugora idu tohoera fururi witu wa Kenya. Tohoera thamaki itu, tohoera andu aitu othe, nigetha ithe witu gie no horoshi wa kuheana thayu, nigetha ona ithu hindi atu kuwe tukoragwo twina thayu, na atu kama undu maya, ni atu ngumona rugocho ni cia Jehova, na ngai wa muono hono kio rugocho, ithe witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Amuthi guthe inwa letu ari a Jesu, ni tukenete muno, to ni ugire no horoshi wa guturehe ithu othe giikaro ini giki, na gutire mundu uragia no horoshi wa kugana uru. Igate ide witu amuyo turagana omo tugimaku na maudu ma magegania mari ugite no horo cia gutwika ona irathimo amukira gatho to ni ciaku mwathani
Narutone Tualekia, Uro, the two Kitakarinigi, Etikira, Muraikore, Oyo Muevito, Agano Rosho Kumarekarinigi, Amushoki and Amushoki Andohake, Nakukulego the Totigire, Nakatokoro, Kurona Dayo, Negata Mura Kayako and Horosho Akurida, Ukaikarinigi, Ekotura Dimitio. No shock to Saleria Hede Gijaga, Toko to get an Horosho Shamania, to Shamanagia. Utali na wondo idewi tu olegea no horosho wa kudukia kwa tani reno. Nyundo ole aroho mudheru e ukuru agite no horosho wa kuminyita wega. Na kuya no horosho wa kumigitira. Kuoguo, na kamea jesu neto ligishirie. Ligishirie buroli vitu. Ligishirie nga ndo shitu shiole. Nge dadayo, utuweke ati nguo okuya no horosho kudama kapurulini vitu. Na tutongo la gio, nga hiro tura katene na tene. Na nga iwa muono hono kio logo shu. Onaroho na jesu kristo mkuhuli vitu. Kudama kinuwa angai. Na roho na Yesu mukuri witu. Wala tutana kwa tuweta roi gulone nga ida witu na roho. Ona Yesu Kristo mukuri witu. Amen. Amen. Ningeomba sasa tuweze kusimama, tupate kigosho hii raundi ya mwisho. Na mimi niliyekuwa nikiwaongoza, majina yangu ni Zakari Wandaro. Nimeshukuru sana kwa kuwa nanyi. Lijina. Thank you.
Tiene que ver, no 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 t